baadaye wakatoa sasa ile uamuzi ambaye hata kila mtu anajua hiyo uamuzi hairidhishi. Hairidhishi. Tukasema sisi hatukubaliana na hiyo uamuzi lakini tunaheshimu kwa sababu ni demokrasia. Na tukasema tutaongea baadaye. Tulikuwa tumesema tutangoja tupatie serikali hii ya bandia siku 100. Siku 100 wafanye yale ambayo walikuwa wanataka waliahidi wa Kenya tutafanya. Kwa hivyo sisi tulipanga kuongea tarehe 15 mwezi wa Januari. Lakini sasa wamelazimisha sisi. Wameanza sasa kufanya mpango ya mwaka wa 2027. Wameanza sasa kwa kwanza kufanya njama ya kutoa wale wanne ambao walisimamia uhaki ati mpaka hao watolewe kisheria. Inatakikana bwana Chebukati mwaka tamu yake imeisha, ingetakikana tarehe 1 mwezi jana angeenda kwa kitu inaitwa terminal leave, aende kule akingoja kustaafu tarehe 17 mwezi Januari. Lakini ameapa ya kwamba hawezi kutoka mpaka hawa wanne watoke, manake anajua chafu ambayo yuko pale ndani na picha bado anakaa pale katika tume ya uchaguzi. Bwana Chebukati na wale wenzake wao ndio wakati huu hata wanafanya yani by elections zinaendelea, wanazidi kufanya hapo. Sasa wakaleta msweni wataweka ile kamati ya bunge inaitwa JELAC, wametoa ripoti yao jana, mliona katika bunge. Bunge ikaendelea ikapitisha kwamba hao watu wasimamishe kazi, alafu rais aende aweke tume ifanye uchunguzi ili hao watolewe katika tume ya uchaguzi. Makosa yao ni nini? Manake wao walikuwa wamelinda ukweli. Na vile mimi naongea na nyinyi sasa hapa namna hii, bwana Ruto tayari ameshateua hiyo tume, tayari imeshatoka gazeti, weka tume ya kutoa wale katika nini, katika IBC. Alafu vilevile walipitisha jana sheria ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambayo watateua makamishina wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu vilevile ataweka watu wake vibaraka vyake, ili wao sasa waendelee, ili wateue wale wanachama wapya wa IBC ambayo itafanya rigging yao ya 2027. Hiyo ndio inafanyika hapo. Kwa hivyo sababu tukasema tukikaa namna hii, hivi unakaa na mtu ananoa kisu, unajua kama hiyo kisu akimaliza kunoa ataweka kwa shingo yako, wewe ni mpumbavu. Kwa sababu tumesema wakati umewadia sasa na sisi kutoka na kuzungumza kwa kauli moja na wananchi wote wa chama wetu, tumesema tunataka ushauri na wananchi. Tutakuwa na mkutano na wananchi ya kufanya ushauri, kuuliza wananchi kama wao wanakubaliana na ile njama ambayo inapangwa na serikali ya Ruto na vibaraka vyake. Hiyo ndio sababu tumeamua kuongea siku ya leo. Siku ya leo tunaanza mapema, manake sisi tunasema Ruto, endelea timiza ahadi yako na Wakenya, tuangalie umetoa ahadi ingine. Unasema ukiweka Biblia chini, hii na hii natafanya. Ndani ya mwezi moja bei ya mahindi itarudi chini kutoka 200 hadi 70. Bei ya mafuta itarudi chini, gharama ya maisha itarudi chini, kodi ya nyumba itarudi chini. Utaleta zii hata fund ile kina mama na kadhalika, na yale yote ulitoa ahadi. Ndio tunasema tumwachie Ruto afanye yake, Wakenya waone. Lakini sasa yeye